tuchukue register. Je, kuna watu kutoka Mombasa hapa? Watu kutoka Mombasa, Taita Taveta, Taita Taveta mpo? Kilifi, Kilifi mpo? Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Kwale mpo? Kitui? Guys, sauti wanaeka nyimbo za kina Diamond na tutablokiwa. Huo wana block. So mkiona nimewa mute, nimewa mute sababu ya sound. Sisi nikawa mute bure jamani. Na warudisha wakati hizo masongs zimetolewa. Meru, Kirinyaga, Kajiano. Mpo. Mpo. Tazoya, Kusia, Siaya, Omame, Kisumu, Migwele Mpo. Tumasema ni National Delegates Conference, karibuni sana. Na bado majina yanakuja waheshimiwa, tunajua party leader yupo, karibu kuingia kwa sasa. Wako wale ambao wamesimama kwenye milango, tunaomba na security tuweze kusonga. Wale wamesimama kwenye milango, tunaomba na security tuweze kusonga. Alright. Naambiwa bado kuna manisha anakuja hapa. Asante sana. Naambiwa kutoka Migori County Assembly.